Yeah, nina furaha sana. Maana siku ile wakati tunachagua majina ya producers, nilidondokea kwa producer ambaye nilikuwa na ndoto ya kufanya naye kazi muda mrefu. Daxo. Nilikuwa napata bahati ya kuonana naye sehemu tofauti tofauti. So, ikawa ni baraka njema sana mimi kupata jina lake tena. Na pia tumewahi kufanya kazi, nakumbuka tushawahi kufanya tangazo moja la Vodacom. Nikapata experience pia kufanya naye kazi kwa mara ya pili. Yes. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kufanya kazi na Daxo. Umenipa na uzima bila gharama. Baba mimi nakutukuza. Nakutukuza. Ah yes, yapiga kwa kwenye baba hapo. Twende tena. Yeah, hii fursa ni fursa kubwa sana na ni fursa adimu. Sana sana. Yaani kiukweli mimi nimefurahi kwa upande wangu, nimefurahi sana kwa sababu inaniimarisha pia. Unajua kutengeneza kitu chako mwenyewe, watu wakakikubali, wakakipenda, kiwe kimenyoka, sio kitu rahisi. So ni mtihani mgumu, lakini pia ni nafasi nzuri sana kwangu kwa sababu naona inaniimarisha kwenda kuwa mkubwa na kutimiza ndoto zangu. Aina aina he. Yelele. Aina aina he. Yelele. Kuna idea ya wimbo alikuwa anautaka muona. Kwa kuna wimbo akanitumia kaniambia bwana nilikuwa na wish yani beat ipigwe. Kuna vitu fulani kama vya ngoma hii hapa hii. Umeona? Kwa nikasikiliza ile ngoma idea yake ilikuwa mbaya lakini ile groove zilikuwa ni mbili tofauti. Umeona? Kwa hiyo nikajaribu kufanya vile. Nikamwambia bwana hii I apply katika hii ngoma. Umeona? Kwa changamoto ndio ilikuwa pale lakini nilijitahidi kuleta kile chochote anakitaka kwa namna ya groove ile ambayo tulikuwa tayari tushare record. Twende twende kingine yani nyoosha hapo, si unajua? Okay. My feeling yote yani. Wimbo wangu nimetengeneza mazi ya chakacha, muziki fulani wa Kiafrika. Lakini pia nimemtukuza Mungu sababu mimi nafanya gospel. So nimeamua kurudi kwenye identity yangu ya gospel. Kwa hata wimbo ulivyokuja tayari kwa tayari kasha compose idea yake kwanza. Kwa nikaisikiliza mimi nilichokifanya tu nikaboresha. Nikaendeleza pale nikaleta sasa kwenye sound ya duniani, unajua zile. Muona alikuwa na idea zake, kuna vitu alikuwa anataka kwenye ile sound. Unajua mimi nikifanya project na mtu kwanza namhoji nini? Na analyze kile kitu anachokitaka, idea wimbo wake anataka, tunacombine na idea zangu. Fresh code tukapiga beat, uzi mimi tumefanya kila kitu ndani ya siku moja. Muona bwana, nipige usiku sana. Jamaa na vocal nzuri, muona. Fanya mixing nzuri, nimefanya kila kitu fresh kabisa. Tuli arrange beat, baada ya ku arrange beat, muda ule ule tukaweka vocal, akanishauri baadhi ya vitu kwenye uimbaji wangu na nini. Yani section ilikuwa nzuri sana. Hey, Daxo umeua sana ndugu yangu. Shukrani sana sisi. Pata feeling ya wimbo. Lakini huu wimbo before nilikuwa nina melody yake. Nilikuwa tayari na melody. Alinisaidia my brother mmoja nitodushe. Tulipata flame ya kwanza. Baadaye nikauboresha kwa kujazia vitu mwenyewe. Nikashirikiana na washiriki wenzangu wakanishauri, kiwepo Funabo, kiwepo Leonard, kiwepo Patrick, kiwepo na Petro Gyros. Yes, yeah, tukashirikiana kwa pamoja, tuone tunapata kitu kizuri. Kwa ni wimbo ambao umechangiwa na watu wengi sana. So wakati tunafanya gitaa, kulikuwa na changamoto ya timing. Gitaa ukiweka, timings zinaingia tofauti. So ile ikae na ituchukulia muda, ilikula takriban lisali zima. Tukashindwa kurekodi gitaa. So tukaanza kupiga gitaa bila kulisikia. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Lakini bahati nzuri baadaye producer akajiongeza, akafanya settings zake pale, tukaweza kufanya kitu kizuri. Na tunamaliza tukuingiza gitaa na umeme wa unakatika. Kama endelea hapo. Oya wewe. Atali. Nimefurahi kwa sababu season hii hapa imekuwa ya kitofauti. Wamewekeza zaidi, wamefanya vitu vikubwa na vitu ambavyo hawajawahi kufanya, wamewachukua washiriki ambao ni best. Mimi so far mpaka ipofika ni yeyote atakayeshinda ninaona anastahili. Okay. Umenipa na uzima
nina furaha kwa sababu yani session yangu ilikuwa nyepesi sana yani kwa sababu jamaa anakusikiliza nini unataka. Tumeua sana ndugu yangu, I'm so happy, nina furaha kufanya kazi na Daxo Chal. Kazi ni nzuri. Mm. Yani kama unavyoniona nina furaha, najua hata watu watakaopokea nyimbo wataipokea kwa furaha. So I'm so happy. Mimi sina experience kubwa kuhusiana na market yao ya gospel. But na washauri sawa wafanye gospel lakini wafanye pia na inspiration kama hizo ambazo wamezifanya. Wapige na zile inspiration kabisa ambazo zitaingia huko mtaani huko. Unajua kuna waimba gospel wanapiga inspiration ambazo zinapenya hadi huko mtaani, umeona? Imekuwa amazing session sana kwa sababu vijana wote nakutana nao wote wanajielewa. Alafu na idea za music. Unajua soto waimbaji na kuna karibia wote wawili wanapiga vyombo, mmoja anapiga gitaa, mmoja anapiga piano. Kwa hiyo hata session imekuwa, unajua kukutana msanii ambaye anapiga chombo anakuwa uelewa wake mkubwa kidogo. Umeona? So msanii tunaanza tena kuelekezana, kukaa kwenye kisi, kufanyaje, unajua kwa kazi inakuwa ina flow. Kwa hiyo nimekuwa na session ambayo imekuwa fun. Unajua tumechangamuka, tuna vibe. Unajua. Yeah.